Yes sir. Utakuwa umekuja na fuso limebeba mizigo. No. Ushamaliza hivi? Hapa fresh. Yeah. Karibu. Asante. Plani ilikuwa sio kuja hapa. Lakini mwenyewe nimeshangaa. Lakini nikakumbuka kwamba kwenye hii meeting nataka kupata picha ya pamoja. Sasa nikasema kwa sababu baadaye tutaenda field anyway. Nimeshafika hapa Serena Hotel kwa ajili ya kuanza kufanya photoshoot ama hii meeting ya kikao kitakachokuwa kinaendelea huko ndani. Of course sitashoot video kwa maana ni kikao cha siri, kwa hiyo tutaonana kwenye project nyingine ambayo nitaifanya baada ya kutoka hapa. Go eat somewhere that really never rang a bell. Never rang a bell, but I don't know what you went for, but I was with her a bit more. Yeah, especially in Nairobi. Of course kazi ya mwisho tumekuja kuimalizia hapa. Hapa ni hospitali, na kwa kuwa sikujua kwamba tunakuja kumalizia kazi hapa hospitali, of course kuna sheria ambazo tumeambiwa hapa tutakiwa kupiga picha na nini, na hii project jinsi ilivyo tutakiwa kupiga picha wala kushoot video. Kwa hiyo mwisho wa siku behind the scene yangu imeishia hapa. Asante sana, tutakutana muda na wakati mwingine, ila probably nafikiri ni share na nyie picha 2-3 ambazo nimezifanya katika project hii. Asante sana, kama bado huja subscribe hakikisha subscribe. Mimi ni Francis Mtei, endelea kuwa pamoja nami.